Mambo vipi mtazamaji wa Whizzem TV? Bwana, kama ni mara kwanza kujiunga nasi, usisahau kubinya neno subscribe hapo chini na kutani on notification kwa kubinya alama kengele itakayotokea. Leo nakuletea habari inayomhusu Diamond Platinum CEO wa WCB. Bwana, kama tunavyojua Diamond Platinum leo ameachia video ya ngoma yake inayoitwa IYO, ngoma ambayo amemshirikisha msanii Fokaristi, Mapala Ejaz pamoja na Mtoshi Gaz. Video hiyo bwana imetoka na video ipo poa kama umepata nafasi ya kuitazama. Sasa kupitia YouTube, naizungumzia platform ambayo wasanii wengi huwa wanaposti video zao, ngoma hiyo imefikisha watazamaji 138,656 ndani ya lisali moja. Kama tunavyojua Harmonize ndio alikuwa msanii pekee ambao alifikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 55. Hasa kupitia video hiyo ya Mondi inazungumzia Diamond Platinum, ngoma ambayo inaenda kwa jina la IYO, imevunja rekodi hiyo na kufikisha watazamaji hao hapo ambao ni 138,656 ndani ya lisali moja, na kufanya kuwa msanii pekee ambaye amefikisha viewers idadi hiyo ndani ya muda huo. Je, Alikiba ataweza kumpiku Diamond Platinum? Kama tunavyojua Alikiba mwenyewe ametangaza ujio wa video yake mpya, video inayoenda kwa jina la Jealous. Pia kwa upande wa pili namzungumzia CEO wa Konde Gang Music Worldwide hapa Harmonize, pia naye ametangaza balaa jipya la kuja kwa video yake mpya, video ambayo inaenda kwa jina la Mangda Kiwe Remix. Je, wasanii hao wawili watampiku Diamond Platinum kwa kufikisha viewers idadi kubwa kuliko ya Diamond Platinum? Asante kwa kutazama Whizzem TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe button nyekundu hapo chini na kutani on notification kwa kubinya alama kengele itakayotokea. Asante.